Oh, they remind me of high school days. You know, every in ito aje season, ina guanga na style yao. Unerewa? Ata si turguan na utoto yet. Yeah, anani kumbuza when we were getting into form one. Form one iriguan gumu guango. Mina kumbuka. Wangapi wali monorisi wapa? Were you harassed? Mina sike sa hii wanasema meharasi wa meharasi. Unja harasi wa my friend. Mina ningia tu hivi shule. Siku ya kwanza tu hivi niko na masanduku nikakutana jamaa anaitwa Oscar. Hakuwa anapenda ujinga. Akaniambia mbona kuja hapa, unapenda gari gani? Kamwambia napenda Toyota Hilux ndio kubeba miraa. Akaniambia kutoka sasa wewe ni Toyota Hilux, mimi ndio dereva. Aya ni bebe. Nataka nikikundunga hivi unanguruma. Mimi ni nani nikakausha kichwa akanindunga. Nisikia kofi, ushaigongwa kofi. Pa! Nikamuuliza sasa hiyo ni nini? Nimeona ni kama haina mafuta nikakuweka ya ngiri mbili. Wacha tugurumishe tena tuone kama itaenda. Ilibidi sasa iende. Mimi ndio hiyo sasa amenibeba. Nimembe. Sisi ndio tukapiga kona, ikafika mahali naona hapana. Sasa hizo nalia, sasa nimeanza hata kulia. Ikafika mahali nikaanguka chini. Nikaanza sipiti hapa. Kaniambia mono, ni nini? Imepata puncture. Huu unacheza wewe. Akajua hapa sasa huyu mbona ni kichwa ngumu. Mimi ndio kichwa ngumu zaidi. Akanirukia. Usiona venye wanarukia nanga kwa wrestling, unashikwa mguu, unafinywa. Wacha nilioi. Ui! Mama! Unafanya nini? Ananiambia tuliza. Na change mguu. Nikamwambia sawa. Ni sawa, imeingia. Akapanda kwa mguu, kwa mgongo tena changana. Mwalimu ndiye aliniokoa, nilipiga kona hivi nikakutana na mwalimu, na deputy. Kuangalia nyuma, hata sijabeba mtu, alienda. I guess alipatana na NTSA. Ay. It was difficult.